ameathirika na virusi vya ukimwi. Ni kwa nini kuniambia mapema kama umeathirika? Uongozi huu sikupewa bure, bali nilistahili. Tafadhali usifike huko. Kama wakati wako ukifika sawa. Hii mzima wenzangu tumeichanganya. Lazima tulikubali hilo. Mimi sina virusi vya ukimwi. Kama kuna mchawi basi tutamjua leo hii. Ni kweli tunaheshimu mila na tamaduni. Ila tumesahau kwamba tumechanganyikana na mila zingine.